Sawa. Alafu kwa upande ya matibabu, wale wa Kenya wengi wanapata, wanahangaika sana wakiwa wagonjwa, shida, ukosefu ya pesa ya kupata matibabu na kadhalika. Sasa tunaleta kitu inaitwa Baba Care. Sema ni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, akina mama, wazee, wote ndani wako ndani ya bima ya matibabu, ili ikiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa? Tunaona vizuri? Alafu kuna wale jamii ambaye wamepigwa na hali ya maisha, wamefukarishwa, sio kwa kuchagua lao, hawana mapato yoyote katika taifa letu.